Je, unafahamu kuwa Februari tarehe 6 ni siku ya kimataifa dhidi ya ukeketaji? Nchini Kenya, hafla ya kuadhimisha siku hiyo itafanyika katika wilaya Sankuri, kaunti ya Garissa. Kauli mbiu ya hafla hiyo ni kushirikiana pamoja kumaliza ukeketaji ifikapo mwaka 2030. Jiunge nasi katika juhudi za kupambana na ukeketaji. Kumaliza ukeketaji ni jukumu langu. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa hisani ya serikali ya Kenya, UNICEF, UNFPA pamoja na washirika wengine.